habku ila joojiyay markaas laga qiimeeyay iyo sheekada labaad waxay ahayd midii journalku ah midii journalku u soo laabaneen ama gudam sida taas la maanta idin la wadaagay insha Allah waxtiga sheeko qosol badan waa runtii waqtiga ilaalneyna insha Allah oo kale noo eeyna insha Allah cashar keen aan galno insha Allah hadithi fubi waa maana magdam hadithi fubi waa sheeko gaaban waa hadithi waa sheeko fubi waa hawa gaaban waa may buuha sheeko gaaban waa faraxlin wala garo hadithi fubi waa sheeko gaaban hadithi fubi waa sheeko gaaban waa oo adigaan personal ahaan nafsadaada ku qosayso waa hadithi fubi waa sheeko gaaban okay bii ruuxanani mimi aniga nina itwa aniga waxa laydaha ahmed mimi nina itwa ahmed aniga ahmed ayaa laydaha mimi aniga ni mwanafunzi mwanafunzi aniga arday ayaan ahay mimi nina itwa ahmed mimi ni mwanafunzi aniga arday ayaan ahay nina umri umri wa da'wa nina umri waxaan jiraa da'deedu waxa waay nina umri wa miaka 26 nina umri wa miaka 26 da'deedu waxa waay 26 jir ayaan ahay nina umri wa miaka 26 nina soma waxaan dhigtaa shule iskuulka nina soma shule iskuul ayaan dhigtaa nina soma waxaan dhigtaa shule iskuulka ya al imra nina soma waxaan dhigtaa shule ya al imra iskuulka al imra ayaan dhigtaa nina soma waxaan bartaa nina soma kiswahili waxaan bartaa kiswahiliga waa sababu sababto ah kiswahili af swahiliga ni lugha wa lughada ya taifa la kwa sababu kiswahili ni lugha ya taifa sababto ah af swahiliga wa lughada qaranka taifa leedahay mimi ni mkenya aniga kenyan baanahay hadii bis mimi ni kenyan hapana qofka do kenyan yahay leh mimi ni mkenya mimi ni msomali mimi ni mzungu adam baanahay mimi ni mwarabu ni arab baanahay qofka taa sheegaysa mimi ni mkenya ni kenyan baanahay mimi ni mwarabu ni arab baanahay okay mimi ni mkenya ninajivunia kwa kufana ya wargas ninajivunia kwa kufana ya kuwa mkenya kuwa mkenya kenya nina nahay wa kufana ya babangu abeiga anaitwa babangu alaza mesese babangu abeiga anaitwa waladaha babangu anaitwa muhammed abe muhammed aladaha yeye asaga alifariki ugeriode alifariki hadikra aliaga dimashada fiiri alikufa dadku isticmaalaan laakiin xishmadee kale leeyna ta alifariki aliaga uu geeriyooday sumid uu dhintay hadda xogo waxa ka macaan uu geeriyooday ha soo babaangu abeheyga anaytoo waxa la dhaha maxamed ayaa la dhaha yeye asaga alifariki ama aliaga leeda aliaga uu geeriyooday lamida aliaga waa tan uu geeriyooday waa alifariki okay aliaga uu geeriyooday waa alifariki na mamangu wa hoideedu wa meshase mamangu hoideeda mamangu anaitwa hoideedu wa haladaha fulani alada mamangu anaitwa hawa hoideedu wa haladaha hawa mamangu anaitwa fatuma zahra khadija hamdi naima shukri waxa la tidhi hoideeda so mamangu hoideeda anaitwa wa haladaha hawa hoydeeda hawa ayaa la dhahaa yeye ayada ako waxay joogtaa kijijini tuulada ayay joogtaa mamangu anaitwa hawa yeye ayada ako waxay joogtaa kijijini tuulada ayay joogtaa ha kijijini tuulada ayay joogtaa ana waxay leedahay shamba kubwa beer weyn ay leedahay hoydeeda markaa ma leedahay soomaan so mamangu anaitwa hawa hoydeeda hawa ayaa la dhahaa yeye ayada ako waxay joogtaa kijijini tuulada ay joogtaa ana shamba kubwa beer weyn bay leedahay pale kijijini halkaas tuulada hakuna maji safi bi nadiif ah malahan pale kijijini halkaas tuulada hakuna maji safi bi nadiif ah malahan hakuna sitima koronto malahan hakuna malahan masomo nzuri allah hakuna masomo nzuri wa habarashafi an malahan
watu wengi dadka badana ni wakulima wa berelewa watu wengi dadka badana ni wakulima wa berele na wafugaji alla wafugaji wa hola bakatoa watu wengi dadka badana ni wakulima ni wakulima wakulima wa berele na wafugaji alla mesha wafugaji wafugaji wa hola bakatoa na wafugaji wa hola bakatoa pia wahita wa pia hita maisha nolosha ya mjini mesha hawa mjini alla magalada wa maisha ya mjini nolosha magalada kuna bala bala ya kajo maisha ya mjini kuna bala kuna shida dipa ya kajo kuna taabu rafata ya kajo kuna shida kuna bala kuna taabu kuna viki rafata ya kajo nita zao sumedwa bala viki taabu shida nita ba sumedwa so maisha ya mjini nolosha magalada kuna bala baha kajo to bala ya kajo to kuna waxa ku jiro uchokozi alena kuna uchokozi dandansi ya kajo uchokozi wa dandansi wa uchokozi ha kuna uchokozi dandansi ya kajo kuna fitina fitna ya ku jirto ha ko baas ka so fitna wasta gana suble ya iga swer dhaxdo iga so so kuna fitina la fitna ya kajo kuna uwivu uwivu masera ya kajo kuna waxa kajo ariga ubakaji alla ubakaji baka wa fi'lku kufsi wa baka so ubakaji hawa kufsi aya kajiro kuna wa hajiro madawa za kulevi alla madawa za kulevi ya manduri alwa ariga lamedo halika ta kuna mihadharati ama madawa za kulevi kuna wa hakajiro madawa za kulevi manduri aya jiro kama vile sidiwa kama vile hawa sidi pombe alariga pombe wakambi pombe amriga sigara allah sigarka ugoro allah kan ugoro atwako bangi allah kan bangi wa hashish wa bangi hashish na kadhalika yuhi lamida afgala lugu fazira zaman na kadhalika yuhi lamida dadkan waxa leena anaga keenaa nagu fasir koodin lagu fasir waa soo ah okay hal marka lagu leeyahay no problem waxaan aan fiiri mimi hadii fi fubi sheekada gaabmo mimi aniga nina itwa mimi nina itwa mimi nina itwa mimi aniga nina itwa ahmed an ahmed ali arau mimi nina itwa ahmed an ahmed ali arau mimi ni mwanafunzi anardhia aha nina umri wa miaka sorry nina umri wa miaka nina umri wa miaka 20 nina umri wa miaka 26 laatani lihsana ya jira nina umri wa miaka 26 lihla watasfah laati li sinajir nina umri wa miaka 26 laati li sinajir nina soma shule ya al-imra nina soma meba dekadei shule ya al-imra school ka al-imra bikada ina soma kiswahili meba barade ya swahili ga wa sababu sobto ek kiswahili ya swahili ga ni lugha ya taifa swahili ga meba wa luqad oo qaranku mimi ni mkenya ani kenyan ya aha ninajivunia kafaneo ninajivunia kuwa ntan aha mkenya kenyan ntan aha kafaneo babangu anaitwa muhammed au kime bala rehe mahmed ya rehe yeye alifariki usidimidi yeye asaga alifariki dimidi jam la ibrahim usinda sig gaweena yani alifariki dimidi oo binti dimidi ya shoto eh ma sha Allah oo yeye alifariki dimidi na mamangu hoyideeda anaitwa xaladaha hawa hoyidi ah mamangu hoyideeda anaitwa aaday me bala rehe hawa hawla rehe yeye ako mebrutihen kijijini yetu lile ruga ana shamba kubwa ana shamba kubwa ana shamba kubwa ha berwini berwini lata pale kijijini mele stulide hakuna maji safi bina vifa mele hakuna sitima korontana mele hakuna masomo nzuri wa barasha faida mele
watu wengi dadka badana ni wakulima beeraleyo na wafugaji dadku xoolo dhaqato ah pia hita maisha nolosha ya mjini au magaalada si nzuri mafaila vile watu wanadhani sidadka ka alaahay ma eh walaalo magaalada sidadka ka alaahay ma eh kuna si nzuri vile watu wanadhani kwa mfano tusalahan maisha nolosha ya mjini au magaalada kuna balaa balaayki jirteen balaa balaaywa magaalada hoodo koytana bargaase balaay shida dib taabu rafaq ya kuna mepwe kale ku jira uchokozi dandansi ya ku jira kuna uchokozi dandansi ya ku jira kuna fitina fidnut ku jirta magaalada tii kuna fitina fidnir ku hale kuna wivu masera ku hale kuna ubakaji kufsi ya kadha jarabia ubakaji lare kuna madawa za kulevya manduriala kitira kama vile sidi pombe khamrige sigara wa sekret ugoro wa twako bangi iyo hashish na kadhalika iyo wixii la mid ah hanu maleena ashar kina fahmi ha wa askaf somali jaamana hado jaam greema okay wa laakin waxa samaysana tani asharka buug qalmo qaado degayso waxaana samaysan insha Allah asxaabtiina asharada insha Allah na gaarisi si anigu dhiirigelin inoo noqoto insha Allah qayb baan isku nahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.